Yo guys, tuko mitaa flani hapa ya mzee Pluto. The unajua watu walikuwa nasema ati you are a new dad, but already you are a dad. Yeah, yeah, sure. Si ndio? Hata mimi unaona nime figure this. Junior? Yeah, this is my daughter, yo. Nice. My seventh born, my last born. Mimi nishakafunga. Seventh, yeah, mimi nishakafunga. Ah. Seventh born. Yeah, seventh born. Niko na twins wawili wa kisi. Alafu niko na huyu ako na brother yake na sister yake. Bro, kuna watu saba. This is my last born, yo. Wale wase wanajua. But it's just coincidence nilipiga hii t-shirt because it was delivered today. Okay, okay. Yeah, ime deliver tu sasa ni kwa hata na mwangi. Ndio mwangi siko amevaa hii, ndio? But because yeah. Leo sijui mse alitengeneza alikuwa ameipima kwanza. Otherwise, congrats sana. Thank you. We just want to know kama ni boy ama ama dem. Leo ndo tunajua lakini ni yenye nilikuwa nataka. Eh, hiyo hiyo. I can guess, guys. I can guess. So, acha tu cheki. We just hope itakuwa ni dem. Mimi napenda madem. Acha tutaona. Ah, Afrika na mzee Mwangi hapa. Ndio huyo. Kadila mwenyewe. Ndio huyo. Yeye ndiye ali set Pluto na ile CX5. The only car cartel. Na nyingine. Eh. The only car cartel. Yeye unafaa useme exclusively pale. Eh. Na nyingine. Eh. Uko kapla gongo. Inataka hivyo. Waje salimie mabazu hapa kidogo. Inakwaje? Bwana harusi. Unajua? Hadi bwana harusi. Wale jamaa. Huyu ni bwana harusi mdiambo sana. Unajua kitambo harusi ilikuwa ya wazee. Eh, mmenifanya ile kitu unafanywa. Inakuja kwa natural. Unajua hivyo? Inakwaje bazu? Unafaa ukuje, najua hii ni ile mnyama wako hii. Ile mnyama yangu hiyo. Unafaa ukame nayo. Unilete kwa set bana. Ndio lazima. Niliona video yako kwa nani? Kwa Kome. Na nikaipenda sana. Unajua mna inspire vijana. Uliona hata Kenya alikam? Niliona Kenya na Bento. Sawa. Wanauliza vijana mna roho wapi pesa? Kujaribu tu. Lakini wenzetu pia wanajaribu nje lakini wapi? Sijakando nimeingizia saa hii. Wacha we show them around, guys. Unaogopa kama ingia ama mnaweza salimia? My biggest hater. Inakwaje wewe? Wewe unasema pesa mshahara wangu inaingia kwa M-Pesa. Unalipwa pesa last month tarehe 29. Na unajua hiyo ilikuwa tu appreciation kidogo. Hapana, hakuna appreciation bro. Wewe acha wewe. Mimi nafanya mchezo hivi. Big man, tile. What's up, my bro? Fine. You got amazing Dora, man. I'm a son. Welcome to Jina Flani ya kijaka kijaka hapo. Thanks. Inakwaje? Go fine. Otis. You have a white Otis. Yeah. Jamaa mkulu sana. Eh, mazi. Otherwise, you good? Good. Na tuna tingiza kiuno hapa pale. I'm good. How are you? Ah, big man. Yeah. So guys, niko hapa na security man wa OTV. Basi na kwa. Go fine. Hii ni kitu ya matajiri hapa. Kitu ya matajiri hapa. Nimewasili. Si tumepika mapema. Ndio hivyo inataka hivyo mimi. Bro, you're doing an amazing job. Despite our small differences. Ile sisi hatuna beef. Sisi ile mshahara. Ile mshahara itoshei kwa M-Pesa ndio mnunua hii kamera. Obina, you're doing an amazing job. Wacha kukatch feeling, sawa? Ni hali ya kazi. Mimi napenda kuambia ukweli mzee. Acha umeanza kuchoma bwana. Hakuna sina mambo ukweli. Wewe ongea tu nitabidi. Obina, your boy is here. Your chawa is here. Yeah.
2 million. Jana wa celebrate. Wewe uji niko na gari. Mbona hujanifikia? Sasa nikiamua nianze kufanyia kila mtu mwenye ako na gari. Bro, kila mtu, wewe imagine nifanyie kila mtu mwenye ako na gari.